Babu mmoja wa usiku katika soko la Lugulu kaunti ya Bungoma ameuawa huku mwenzake wa shule ya msingi ya Lugulu akijeruhiwa vibaya na majambazi usiku wa kuamkia leo. Kulingana na chifu wa eneo hilo la Misihu, Paul Nyongesa, genge la majambazi lilivamia shule hiyo mwendo wa saa 9 usiku na kuvunja ofisi kisha kuiba runinga mbili. Babu aliyejeruhiwa Boaz Wafula amelazwa katika hospitali kuu ya Webuye huku marehemu Gabriel Juma akihifadhiwa katika makafani ya hospitali hiyo. Lakini hao watu walikuwa na panga, walikuwa watu wawili tu. Walikuwa na panga. Waliiba nini? Wamechukua TV, sijui kwa pasaa sijui wamechukua nini. Lakini nimesikia tu TV ndiye imeenda kwa staff room. Tumia za chief. May request the Lugulu Day Secondary Fraternity also to take time and see where the problem might be coming from. There is a possibility you might be having somebody within the institution who is actually leaking the information. Na soja na ambaye ameuawa nanga ubaya na mtu, hajai kosana na mtu, wala gombana na mtu, ni mpole sana. Mtusaidieni serikali ili soja aweze kupata haki yake, hatendewe haki.